Wadhi huitwa Chadhi cha Chopa na kinara wadhi wake kativu mwene ila niyo latest kana new release but wadhi walikabandhi wa YouTube na nambo bikiana u upload but no ukwate weta shambiki wawenda dhini wa kamba music.com na niikuya kindu chu chambite kwamba so nikienda wadhi ni wabikiana ukwata wadhi ulani latest yake kativu mwene make sure ni walikabandhi wa kamba music.com nikienda wadhi ni wa order wadhi usuba uu uwedhu kisie na nubikia. Na kuenda, nundu ugilasi ya wana kativui ailila poste. Anywhere, okay vya mashambiki make, maitie, meenda new release. Yana new release, yuni enona nikienda with it wa support mwini uwitu ula wita wa kativui. Mwene tu make sure that nilu alikabandhi ni wakamba music.com. Tubikia na undownload wadhi su. Na pia au upload pandhini wa YouTube to make sure that nilu stream pa unikenda with it. Nituende ya na unjenga aini maitulika na kana latest kana wadhi ula kativui wela kumia. Ni mnyei mwonza midelu na wadhi ula umetie umwe wita wa Cynthia na watiani na wadhi ungi wetwa kitete nye ya neno yuniyo ikuitha ye latest release yake. Ni wadhi museo mno na wadhi wina deep rhythm, wadhi wina solo nzio na wadhi mukune kana wadhi mubangene. So make sure that ni wali kaba andhini wa kambamusic.com with ye ni wa kwata wadhi waku wetaisha mbiki wakati vimwene kana taisapota wa mbenga music kuma wa ukamba. Iwisi nesa kinara ndada uka na kindu chetwa wadhi. Ya na nengi ye ni kina yenge mpia yela umisie. So anyway, enda wethu kesie no yuka undabie wewe akindo chucha mbete ata. Guyava ni Afro Dev TV ni mungwete ya all the trendy topics from Cumberland and beyond. Make sure that ni wa subscribe, like, comment, share ni kenda. Twende okuyana ovamwe tambai. Thank you.